na wapi ya Kwale, wapi ya Shimoni, watu ya hapa, nataka kutolea nyinyi kofia. Mumeonesha ujasiri mkubwa ya kuelewa ya kwamba uchaguzi uliisha, kila wale walichaguliwa walipata, wale wengine walikosa pole. Sasa ni wakati ya kurudi kazini na kufanya kazi. Sasa wengine wakichukua mawe na kuharibu mali ya watu na kuweka sufuria kwa kichwa, wapi ya Kwale mumeamua hamtaki upuzi, mnataka kuendelea na maendeleo. Ni maendeleo ama ni maandamano? Maandamano. Wanasema tuendelee na maendeleo. Mambo iko namna hiyo. Juzi huyo mzee amelia kwa rais, anasema tufanye mazungumzo, tukasema basi enda pale bunge. Wabunge wako, hawa wabunge wako mzungumuze. Mimi na rais tuko busy kwa hii kazi. Hatuna nafasi ya mazungumzo. Hawa wanataka kwenda mazungumzo. Si kampeni ilisha. Sisi tuko na kazi ya kufanya. Na ni kazi mingi sana ya kusaidia mjana, kutafuta kazi. Hata vile umesema tukichukua polisi, jeshi, hii watu waangaliwe, wataangaliwa. Siko namna hiyo. Sasa sisi mtu alishindwa masaa ya mazungumzo na yeye itatoka wapi? Hakuna. Si alishindwa. Lakini wabunge kazi yao ni kuzungumza. Si pale ni mazungumzo? Si mazungumze. Sasa amesema kama hapana bunge hata zungumza, atarudi kwa barabara. Si arudi, kwani barabara kuna mahali imeenda? Hii kuweka sufuria kitu si sufuria iko tu. Lakini wanaongeza akina mama. Hii sufuria ni ya wamama wetu ya kutupikia. Mbona mnasumbua mama kuchukua sufuria yao na kupeleka kwa barabara? Kuliko mwaletee chakula na wao wanasufuria watupikie, si ndio? So tunamwambia wewe bwana kitendawili, bwana maandamano, please, the president is busy, he has no time to engage you. Hiyo maneno ya Kofi Annan, ukitaka uende huko kwao Ghana ukazungumze huko. There will be no discussions outside parliament because ulituomba tuzungumze, tukakubaliana na wewe, mazungumzo iko bunge. You now want to change goalposts. There is no problem in Kenya. Iko shida gani Kenya? Wewe ndio shida. Na hii mzee mtoto tumesema tutaweka WHEELBARROW mpaka Bondo tukachelewa. Makosa ni yetu. Tungeshinda tuweke WHEELBARROW ile mguu kubwa tufike mpaka wapi? Sasa ameanza kutusumbua. Wakati wote wa shua yule. Hata akirudi kwa hiyo barabara, arudi. Bora asijaribu kuharibu mali ya Wakenya. Asijaribu kuibia mali ya Wakenya. Akuja bio mdomo mpaka jioni aende alale. Aamkia bio mdomo aende alale. Lakini kutupa vijana kuharibu mali ya Wakenya, tutaonana na yeye.